Hapa leo nimetembelea Kigamboni, Kibada, Kigogo. Leo nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 250 za Kitanzania. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 850. Umiliki ni hati kamili ya Wizara. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa ramani ya vyumba vitano. Vinne ni master, sebule dining pamoja na jiko. Na hili ndilo eneo lake kama unavyoliona. Lakini pia kwa nje hapa kuna chumba na sebule ambacho ni hichi hapa. Nyumba yetu ya ghorofa ni hii kama unavyoiona. Imebakiza marekebisho ya paving pamoja na fence kuipaka rangi, lakini nyumba ndani imekamilika. Nyumba ni ya kisasa kama unavyoiona. Kwa bei ya milioni 250 tajiri unajibebea ili jumba la ghorofa ambalo linapatikana Kigamboni, Kibada, Kigogo. Nyumba ni hii hapa kama unavyoiona. Nyumba ni mpya kabisa. Maji, umeme na kiwanja chake kimepimwa kina hati ya Wizara. Unaona mazingira ndo haya. Ghorofa letu ni hili hapa. Kama unavyoiona. Hii ni Kigamboni, Kibada, Kigogo tajiri. Mazingira upande wa nyuma ndo haya. Hiki hapa ni choo cha public cha nje. Nyumba ni hii kama unavyoiona. Kwa hiyo karibuni. Lakini pia kama unauza kiwanja, unauza nyumba, unauza beach plot, unauza yadi, unauza godown, unauza shamba, basi nipigie kupitia 0674 28 53 26. Maana nyumba ni mpya kabisa. Hapa naingia hapa sebleni uweze kujionea vizuri. Maana nyumba ni hii, mazingira ndani ni haya. Maana tajiri eh? Hii hapa ni sitting room kama unavyoona. Hii hapa ni dining room na lile kule ni jiko. Kule ni jikoni, hatuwezi kaingia. Ila mazingira ndo haya. Hizi ni ngazi za kupanda juu. Kile ni choo cha public cha ndani. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana.